demo wa Facebook. Hey. Kienyeji Pro Max, eh? Yeah. Karibu sana demo wa Facebook. Bwana asifiwe. Amen. Demo wa Facebook unajulikana kama kienyeji Pro Max. Umeniona? Yes. Wanaume si mnajua mayai ya kienyeji ni expensive kuliko broiler. Nimeokoka Yesu ni Bwana, sijaolewa. Songa mbele watu wanataka kuona. Lole, lole, lole. Na niko na rules mingi, mwenye nataka kunioa lazima akuje na Range Rover. Juu wanaume wanaleta mang'ombe zenye zimezeeka zeeka, si ndio wasichana? Ni mambo ya kuleta ng'ombe tena na chafua compound hapana, si ndio? You must be expensive, si ndio? Mimi nasema pole kwa Isapolo. Sijui niseme nini we. Pole. Haki pole kwa familia. Hey. Mungu wake atulinde kama vijana. Juu dunia vijana wengi wanapotea, wanakufa. Haki shetani. Nasema pole kwa familia. Mungu atie nguvu. Na tutapatana tuko pamoja. Santi demu wa Facebook. Acha local. Namaru. Namaru.